tumekuja sehemu ambayo ni ya mwisho na baraka zaidi, sehemu ya neno. So tutasoma, na tunasoma kutoka kitabu cha Luka 22 mstari 39 hadi 46. Na ujumbe wa leo ni ya kwamba maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Najua huwa tunaomba maombi aina nyingi, lakini hii ni maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Wacha tukasome pamoja nami. Kama uko na Biblia yako, tunasoma pamoja katika jina la Bwana Yesu. Luka 22 mstari 39 hadi 46. Aya inasema hivi. Kichwa cha hili neno inasema Yesu aomba kwenye mlima wa Mizeituni. Yesu akatoka, akaenda kwenda mlima wa Mizeituni. Kama ilivyokuwa kawaida yake, nao wanafunzi wake wakamfuata. Walipofika huko, akawaambia wanafunzi wake, "Ombeni msije mkaibia majaribuni." Akajitenga nao kama ubali wa kutupa jiwe, akapiga magoti, akaomba akisema, "Baba, kama ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki. Lakini sio kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke." Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Naye akiwa katika maumivu makuu, akaomba kwa bidii, nalo jasho lake likawa kama matone ya damu yakidodoka ardhini. Sani 45 nasema, baada ya kuomba, akawarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala wakiwa wamechoka kutokana na huzuni. Mstari wa mwisho wa 46 unasema, naye akawauliza, "Bona mumelala? Amkeni muombe ili msije mkaingia majaribuni." Wacha nimkaribishe mnenaji wa leo ambaye ni mmoja wetu, mmoja anaitwa Pastor Emmanuel Okonda. Na najua tutabarikiwa siku ya leo. Anapenda kuhubiri kwa ucheshi na ananibariki sana. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Mfalme amepatikana kunena hii injili. Wacha mfalme kila mmoja mahali hapa ukaweza kusikia injili. Roho Mtakatifu wa Bwana uwe juu yake. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo tumeona kuamini. Amen. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuko wengi sana, ningeomba wale walio sehemu ile tukasongee hapa karibu. Yes. Ili niweze kuwaona kwa uso kwa karibu sana. Na Mungu atubariki kwa upamoja. Kwa majina yangu vile mmeambiwa na kiongozi wa ibada, wananiita Emmanuel Okonda, na nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Sitaogopa kushuhudia yale huyu Yesu ameyatenda ndani ya maisha yangu. Amekuwa mwaminifu, nami nazidi kuamini kwamba ameniita ni kwa ajili yake. Leo hii na furaha kwa zile shuhuda zote ambazo zimetolewa leo. Mmoja amesema alikuwa hajihisi vizuri mwezi huu wa 4, lakini Bwana amekuwa mwaminifu na kumpa uponyaji. Mwingine akashuhudia kwamba ameweza kupata karo ili mtoto akaende kwenye shule ya bweni. Mwingine akashuhudia kwamba ametoka Bunhouse na alikuwa anatarajia kazi, na Bwana amembariki na kazi. Maana kwa nini nakumbuka shuhuda hizi zote? Ni kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yetu. God is at work in our lives. Tunapotoa ushuhuda, tunapojitolea kushuhudia yale makuu ambayo Bwana amefanya katika maisha yetu, basi tunaitisha au tunamkaribisha azidi kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Biblia inasema
aliye na mwana hakosi ushuhuda. Kwa hivyo nawatieni moyo, nawatieni nguvu kwamba Biblia imetuambia tutaishi kwa neno la ushuhuda wetu. Kwa hivyo tukaendelee kumshuhudia huyu Yesu. Maana anafurahishwa sana sifa anazozipokea kutoka kwa shuhuda zetu. Lakini kuna watu wanaogopa. Kuna watu wanaogopa kushuhudia huyu Yesu. Yeye mwenyewe pia ameandika katika neno lake, akasema, ukiniaibikia sasa hivi, nami nitakuaibikia wakati wa siku ya kuja kwake. Kwa hivyo tujitolee, tuwe na nguvu. Tuwe na nguvu kama washirika, tuwe na nguvu kama Wakristo wa kumshuhudia huyu Yesu. Ninaenda kuhubiri kuhusu kichwa maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Na naenda kutumia kitabu tulichosomewa cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 kuanzia mstari wa 39 hadi mstari wa 46. Kisha nitapitia pia kitabu cha Waibrania mlango wa 5 mstari wa 7. Na nitasoma huo mstari, Ibrania mlango wa 5 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi yeye awezaye kumwokoa na mauti, naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu. Kwa maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Tunaposoma neno katika Luka, Yesu ana ukawaida fulani. Yesu ana tabia fulani ambayo anapenda kuifanya. Imeandika akasema Yesu akatoka akaenda kwenye mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa kawaida yake. Nataka tuangalie hilo neno, kama ilivyokuwa kawaida yake. Ilikuwa ni tabia ya Yesu Kristo kumtafuta Mungu katika maombi. Ilikuwa ni tabia Yesu Kristo kumlilia Yesu, kumlilia Mungu kupitia njia ya maombi. Ilikuwa tabia ya Yesu Kristo kulia mbele za Bwana. Waibrania imesema alikuwa anamlilia yule anaeza kumuokoa. Na si tu kumuokoa, bali kumuokoa kutokana na kifo. Imeandikwa hapo. Yesu akatoka, akaenda kwenye mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa kawaida yake. Na hakuenda peke yake, alifuatwa na wanafunzi wake. Alipofika huko, nini alichofanya? Aliwaambia wanafunzi wake, omeni msije mkaingia majaribuni. Sio tu kawaida yake kwenda kuomba, bali anapoenda na wale wengine katika wakati huu, na sisi wote naomba naamini kwamba tuko katika ule usomaji wa Biblia. Leo hii inafaa tusome Matendo ya Mitume mlango wa 7, wa 8 na wa 9. Jana tulimalizia mlango wa 6, ambao ukimalizia mlango mstari wa 8 inaanza kutoa habari za Stefano. Stefano aliyekuwa na usemi ambao ulikuwa eloquent. Alikuwa msemi wa maneno matamu. Maneno yake alikuwa anasikiza, lakini kuna wengine baadhi walikuwa wanasikia na hawakuwa wanafurahia. Kwa hivyo mstari mlango wa 7 leo hii unaposoma utakutana na what we call the speech of Stephen. Yani akatoa hotuba yake. Na hiyo hotuba ya Stefano ni ushuhuda wa yale Mungu ametenda katika maisha yake. Alipomaliza kutoa huo ushuhuda, wale watu walikuwa wanasikia hiyo hotuba walikuwa wamechoka na yeye. Wakampiga kwa mawe, akafa. Stefano akafanya ombi moja. Wacha niwaonyeshe hilo ombi la Stefano. Matendo ya Mitume mlango wa
wa saba. Katika hiyo hali ya maombi tu, kuna wanaume wamejitolea katika maombi. Stefano anasema hivi katika mlango wa saba, mwisho kule, mwisho kabisa. Anasema hivi, kama mstari wa 59. Haya ni maombi ya Stefano. Kumbuka leo tunaongelea kuhusu maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Stefano anafanya kazi ya Mungu. Analifundisha neno la Mungu. Anaongea, na hata baada ya kuongea wale waliokuwa wanamsikia wakaamua kumpiga mawe. Lakini mambo maneno ya mwisho ya Stefano ni maombi kwa huyu Mungu. Anasema hivi, walipokuwa wakimpiga mawe Stefano aliomba, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kisha akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Baada ya kusema hayo akalala. Yaani mwanaume hata baada ya kupigwa mawe na wanaume wengine, yeye anapiga magoti. Na anamwambia Bwana kwamba hii usikawahesabie hawa. Yaani katika roho yake, katika maumivu yake, anajitolea kuombea wale wengine. Hata Yesu mwenyewe akiwa ameubeba msalaba kwenda Golgotha, anasema Bwana wasamehe hawa, maana hawajui kile wanachokifanya. Leo hii tunamsoma huyu Yesu katika kitabu cha Luka mlango wa ngapi? Mlango wa 22. Yeye anajitenga, anajitoa kutokana na wale wengine, anasongea kando. Anaposongea kando anaambia wanafunzi wake, ombeni kwamba msikaingie katika dhambi. Baada ya hapo mstari wa 40 anasema hivi, akajitenga nao kwa umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti, akaomba akasema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Leo hii Bwana angependa kupokea sala zetu. Bwana angependa kupokea maombi kutoka kwetu. Tumeona Stefano hata katika kifo chake anapiga magoti chini na anaambia, Bwana, pokea hii roho yangu. Baada ya kupiga magoti na kuambia Bwana pokea hii roho, anawakumbuka wale wanaomfanyia unyama na anasema, Bwana, usikawahesabie dhambi. Najua sisi wa Kristo wa sasa, iwapo mtu anakudhulumu, mtu anakupiga vita, mtu anakudharau, wewe ungetamani hata mambo mabaya yakamfanyikie huyo mtu. Haikuwa tabia ya maombezi katika Biblia. Tabia ya kutakia wengine mabaya haikuwa katika Biblia. Lakini tabia iliyokuwa hapa ni ya wale wanaojitolea kumtafuta huyu Yesu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajitoa, akaenda sehemu ya mbali. Na akaomba Mungu, ikiwa ni mapenzi yako kaniondolee mzigo huu. Nini tunajifunza katika hii maisha ya Yesu Kristo? Kwamba wakati mwingine sisi kwetu kama Wakristo, ili tukawe na tabia ya maombezi, ili tukawe na tabia, ili iwe kawaida yetu, iwe tabia yetu kuombezi, ni lazima tukapige magoti chini na tukamwombe huyu Yesu. Na usisemi kwamba maombi ya kupiga magoti ndio usikika tu. Lakini mwapo mifano miwili. Moja ni ya Stefano, ingine ni ya Yesu mwenyewe Kristo. Anapiga magoti mbele ya huyu Mungu. Na anamwambia, Bwana, ikiwezekana, ikiwa ni mapenzi yako, kanifanyie haya. Wakristo ambao ni wa kweli na halali ni wale ambao wanajitolea kumfikia huyu Yesu kwa njia ya maombi. Na sio tu kumfikia ni kwa sababu ya Jumapili. Unajitolea asubuhi, unajitolea mchana, unajitolea jioni. Nafurahishwa sana ndugu zetu wa Islamu. Wao ikifika saa 7, hata kama walikuwa wanapokea pesa ya customer, wanaweka mkeka chini, wanaupiga, wanapiga maombi yao. Ikifika saa 12, hata kama gari, siku moja nilikuwa naenda Masabit. Tukafika mahali panaitwa Serolipi, kutoka Isiolo kidogo, karibu 8 kilometers. Hapo pahali gari liliwekwa kando.
wale waislamu waliokuwa kule ndani wakachukua maji wakanawa uso wakapiga magoti wakaswali. Sisi wa Kristo tunajipiga selfie na mountains zenye ziko hapo around. Sisi wa Kristo tunaongea tukipiga story tunawaangalia wakimtafuta Mungu wao. Nasi yule Mungu tunayemwabudu si Mungu wanayemwabudu. Ala wao si ala wetu. Wako na kiumbe chao wanachokiabudu. Lakini wamejitolea kwa maombi. Wa Kristo ukweli hata mimi nilikuwa hapo nimesimama tu napiga selfie. Wale wanamtafuta Mungu. Na maanisha nini? Wa Kristo wa siku hizi tujitolee katika maombi. Majibu ya mambo yetu yote ni hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Vita vya kweli si vita vya kimwili. Vita vya kiroho ni vita vya kumtafuta huyu Yesu. Huyu hapa anapolia anasema, Bwana ikiwezekana niondolee mzigo huu. Sio hati Yesu alikuwa katika raha za hiyo. Alikuwa anaumia. Maana akizaliwa ilikuwa imeandikwa kwamba unaenda na utakufa ni kwa sababu ya dhambi za binadamu. Na wanadamu ni watenda dhambi. Sisi wazao wa Adamu na Hawa tumezaliwa katika dhambi. Uzao wa Adamu na Hawa umezaliwa katika dhambi. Tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. The fall of man. Wakati Hawa na Adamu wanafanya dhambi katika shamba la Edeni, Mungu anawaondoa, anawafukuza kutoka kwa uwepo wake. He throws them away from his presence. Maana ya dhambi. Isaiah anasema dhambi zenu zimetutenganisha na huyu Yesu Kristo. Na ni jinsi gani dhambi zetu zitakosa kututenganisha na Yesu kwa kupiga magoti na kusema, Bwana tumekukosea, naomba utusamee. Yesu hapa anajitoa, na wakati huo anasema Mungu niondolee mzigo huu, anaufunua ya kwamba dhambi na uchafu wa wanadamu katika dunia hii anaenda kubebeshwa. Anaenda kubebeshwa huyu Yesu. Huyu tunayemlilia kila wakati. Ukiona saizi umetoka hapa, ukaenda ukasengenya hapo nje, unarudisha mwana wa Mungu kwenye msalaba. Unambebesha ile mizigo alikuwa ameibeba. Mizigo ya dhambi. Usherati uko ndani. Wizi uko ndani. Uongo uko ndani. Masengenyo iko ndani. Yesu aliyabeba yote. Wakati huu mwana wa Mungu alizaliwa bila dhambi. Lakini hapa amebebeshwa dhambi ambazo yeye hakuzifanya. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Amebebeshwa mzigo ambao hafai kubeba. Kitabu cha Ufunuo inasema mtu alifaa ahukumiwe na dhambi zake. Yaani ikiwa wewe ni mwasherati unafaa upelekwe kwenye moto. Ikiwa wewe ni mwizi inafaa upelekwe kwenye moto. Ikiwa wewe unafanya dhambi ya ulimi hauwezi kaa mahali. Kazi yako ni kuongea kuhusu watu. Kazi yako ni kuchekelea watu. Dhambi hiyo ilifaa ikakuhukumu. Lakini Mungu akasema hivi, nitamtoa mwanangu wa pekee. Aje afe ni kwa sababu ya dhambi zetu. Hapa Yesu analia anasema kwamba Mungu ikiwezekana. Tunamuona Yesu akimwita Mungu Baba. Yamba Mungu Baba ikiwezekana. Yesu akatoka kaenda kwenye mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa kawaida yake. Na hao wanafunzi wake wakamfuata. Walipofika huko akamwambia, ombeni msije mkaingia. Akajitenga nao kwa umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki. Yesu anamwita Baba, anamwita Mungu Baba. Katika Waibrania imesema yeye alifanya maombi kwa sauti kwa yule ambaye akemuokoa kutoka katika kifo. Ni heri tunapoomba tumwite Mungu Baba. Tabia yetu iwe ama ushirika wetu na Mungu uwe ni wa baba na mtoto. Maana Biblia inasema mtoto haezi endea baba mwambie nisaidie mkate, baba ampe jiwe. Haezi endea baba mwambie nisaidie samaki akampe nyoka. Hapana. Biblia imeandika, sio mimi. Tunapomwita Mungu Baba tunamaanisha kwamba tuko na imani kwenye huyu Mungu. Inamaanisha tunamwamini huyu Mungu. Na iwapo atajibu maombi yetu kwa kutupea tunachohitaji, ama hatajibu maombi yetu tusipopata ile tunahitaji, anabaki kuwa baba.
Praise the Lord. Yeye mwenyewe amesema hapa hivi. Sio mapenzi yangu, bali mapenzi. Tunapoomba wapendwa, maombi ya kujitolea, maombi yenye nguvu, maombi yanayofika mbinguni na kusikika. Naomba kwanza uhusiano wetu na Mungu uwe wa baba na mwana. Tuko pamoja? Lakini uhusiano wetu na Mungu hauwezi kuwa wa baba na mwana iwapo hatujampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. No, haiwezekani. Mungu lazima tumpokee kama baba na mwokozi wa maisha yetu. Anasema hivi katika Zaburi 127, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipouangalia mji, walinzi wanafanya kazi bure. Anasema mstari wa pili wa Zaburi 127, asubuhi mwamka mapema mwaenda kazi, mnarudi usiku mnalala usiku zaidi. Kwa nini? Mungu huwapa usingizi walio wake. Huo ujumbe unamaanisha hivi, waweza amka asubuhi unaenda kazi. Wewe haujaambia Mungu asante kwa kunipa asubuhi ya leo. Haujakumbuka kwamba Mungu ndiye amekupa hiyo siku. Umeishi wewe kwa ukawaida. Unapoenda kazi haifanyiki kwa haraka. Na unatoka kwa usiku umechoka umeisha. Na mshahara iongezwe iko chini kwa kidogo. Kwa sababu haujamhusisha Mungu kwenye msingi wa maombi wa maisha yako. Hapa Yesu alijua baba yake. Alijua babake kwa nini? Alijua kwamba huyu ni baba yangu. Ninachomuita atanipa. Alijua kwamba huyu ni baba, nina uhusiano na yeye. Alijua kwamba huyu ni baba ambaye ahadi zake ni ndio na amina. Alijua kwamba huyu ni baba anayeniita mwana. Anasema katika Yohana 1:12, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana katika nyumba yake. Ili wanaponitafuta nitaitika. Waje niwasomee mstari hapa nafunuliwa na Roho Mtakatifu. Yeremia 29 mlango wa 12. Yeremia 29 mlango wa 12. Wapendwa, inafaa tujitolee katika maombi. Najua tumezoea mlango wa 11. Leo waje tusome mlango wa 12. Yeremia 29. Na watu wabebe Biblia katika kanisa. Inasema hivi mstari wa 12. Najua tumezoea 11 ambayo inasema inasema namna gani? Inasema 11:11 uko wapi? Ndio hii. Kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, akasema Bwana. Sitaki kusoma, nisome ya pili. Inasema hivi: kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba nami nitawasikiliza. Huyo ni Bwana Yesu Kristo. Anasema hivi: kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba nami nitawasikiliza. Yaani Bwana anasema hivi, tunapomjia kwake, tunapomuita baba, tunapomlilia yeye, anasema katika neno lake atatukujia naye atayajibu maombi yetu. Ulikuwa unamtarajia Mungu akakubariki na mtoto. Nilikuwa nashuhudia hiyo katika ibada ya kwanza. Kwamba Hana alipofika mahali anachekelewa na Penina. Penina anamwambia, mbona wewe unaapa na hujazaa mtoto kwa sababu ya huyo Elkana? Wewe ni mama tu unakaa kwa hii boma, hakuna faida yoyote ulio nayo hapa. Biblia imeandika kitabu cha Samueli kwamba Penina alikuwa anamchekelea huyu mama. Na huyu mama hakuwa na mahali pa kwenda. Akaenda akamlilia Mungu akamwambia, "Ee Bwana." Wacha tusome hayo maombi ya Hana. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Biblia imeandika kwamba hivi. Katika mstari wa 5. Tuanzie wote. Kila mwaka mtu huyu alikwea kutoka mji, tuanzie wa 5. Lakini alimpa Hana fungu maradufu kwa sababu alimpenda, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo lake. Kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo, mke mwenzake alikuwa anamchokoza ili kumuudhi. Hii iliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda katika nyumba ya Bwana, mke mwenzake alikuwa akimkasirisha mpaka analia na kushindwa kula. Kuna watu katika maisha yetu kazi yao ni kukasirisha watu wengine. Unajaribu kujituma katika huyu Bwana katika maombi.
Wewe huko unaomba naye kwa huko nje anakuchekelea, kaangalie. Kanaomba na hakana kitu. Umejitolea katika Bwana kutafuta uso wake. Kuna mtu amekaa mahali anajiita Penina, kazi yake ni hii, imeandika katika Biblia. Kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake, mke mwenzake alikuwa anamchokoza ili kumuudhi. Watu katika ibada hii, tusiwe watu kuudhi watu wengine wakiwa katika maombi. Tujitolee kumuomba huyu Bwana sisi wenyewe. Lakini tabia kuudhi wengine katika maombi, tuachane nayo. Ilikuwa ni tabia nani? Ya Penina. Na usikie hii. Hana alipoona hayo. Kila mara Hana alipokwenda katika nyumba ya Bwana, mke mwenza alikuwa anamkasirisha. Anamkasirisha mpaka analia na kushindwa kula. Kila time Hana alienda katika nyumba ya Bwana. Tuko pamoja? Sio kila time Hana alikuwa anakaa hapa. No. Kila wakati Hana anaelekea katika nyumba ya Bwana kuomba, mke mwenza alikuwa anamchekelea. Hana anashindwa hata kukula. Anasema hivi, siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa Shilo, Hana alisimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni mwa wimbo wa mlango wa hekalu la Bwana. Kwa uchungu wa rohoni, mlango wa 10, mstari wa 10, Hana alilia sana na akamuomba Bwana. Imeandikwa hapo, mstari wa 10, tufuatane. Yesu alilia. Waibrania 5:7. Hapa tunaona Hana mwenyewe kwa uchungu wa roho, Hana alilia sana na akamuomba Bwana. Alisema nini? Naye akaweka nadhiri akisema, "Ee Bwana Mwenyezi Mungu, ee Bwana mwenye nguvu zote, laiti ungeangalia huzuni kuu ya mtumishi wako na kunikumbuka mimi. Wala usimsahau mtumishi wako nawe ukampa mwana. Basi huyu mwana nitamtoa kwa Bwana kwa siku zote za maisha yake. Wala wembe hautapita kichwani mwake." Hana huyu amechekelewa na Penina ya kutosha. Sasa amekimbia kwa magoti yake. Kumbuka ndio soma kuhusu maombi yenye nguvu na unyenyekevu. Hana akaondoka kaenda kwenye magoti akamwambia, "Bwana, nimechekelewa ya kutosha. Lakini leo hii naomba tu kumbariki na mtumishi wako na kitu kimoja tu, na mwana." Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu ni mtamu sana. Huyu Yesu ni mtamu sana. Nataka niwasomee mstari wa 10, maombi ya 20. Hivyo wakati ulipopitimia, Hana akapata mimba na akamzaa mwana. Hana akamuita jina lake Samueli. Pigia Yesu makofi. Tunapojitolea kwa maombi, wapendwa, nawaambieni ukweli. Tunapojitolea kwa huyu Yesu Kristo kwa maombi, tunapomlilia kwa kunyenyekea na kumuita Baba, tunapotambua kwamba huyu ni Yesu ambaye mapenzi yake kwa maisha yetu ni makuu zaidi. Mstari wa 20 utakufikia, inasema hivi. Yeye Hana mwenyewe, Biblia inasema hivi. Hivyo wakati ulipotimia, Hana akapata mimba na akamzaa mwana. Yule tumbo lake lilikuwa limefungwa na huyu Mungu. Alipoenda kwenye magoti kumtafuta, Bwana alionekana. Baada ya kupata mtoto, Hana anakimbia katika mlango wa pili na anaanza kusifia huyu Yesu. Anasema mstari wa 6. Katika kitabu cha mfungo mstari mlango wa pili mstari wa 6. Inasema hivi: Bwana huua naye huleta hai. Hushusha chini paka kaburini na ufufua. Huyu ni Yesu. Yaani baada ya huyu Mungu kumpea Hana, anaomba anasema hivi: huyu Bwana ndiye alifunga tumbo langu. Na huyu Bwana ndiye amefungua tumbo la. Mnajua vile Yesu ni mtamu? Sisikii hivi. Mnaona utamu wa Yesu Kristo? Alifunga tumbo la Hana. Yeye aliyefunga amekuja kulifungua. Hana akapata mtoto. Inamaanisha hivi, tunapomtafuta hata ingawa tumechekelewa, hata ingawa umemaskini umetusonga, hakuna karo, hakuna pesa, tunapomuomba huyu Yesu, tunapomuita huyu Yesu, anajibu maombi.
amejibu ya hana. Ni nini tunachohitaji kwamba Mungu atufanyie? Ni nini? Petition. Usiende tu kwa Mungu kwa maombi hivyo hivyo kienyeji. Ah. Jitolee na kuambia Mungu ni nini unachohitaji. Ni nini unachohitaji Mungu akakufanyie? Hana aliambia Mungu, "Ee Mwenyezi Mungu, ikikupendeza tu naomba ukanipe nini?" Mungu ampe nini? Mtoto. Maombi Hana. She was very specific. Alijua anahitaji nini. Na anapotoa wimbo wake, anaposema, Bwana huua, huleta hai, hushusha chini, paka kaburi na ufufua. Mstari wa saba ndio nafurahia sana katika wimbo wa Hana. Baada ya kupewa mtoto, kujibiwa maombi. Bwana humfanya mtu maskini, naye hutajirisha. Hushusha na hukweza. Huyu Mungu, unapomuomba na kumulilia, anaweza kutoa kwenye umaskini, akakuinua juu. Na wewe uliye juu, unapofanya kiburi, huyu Bwana aliyekupandisha juu, atakuleta hapa chini. Huyu ni Mungu. Tunapojitolea kwa maombi, anasema hivi, humuinua maskini kutoka mavumbini na humuinua muhitaji kutoka lundo la majivu. Huwaketisha pamoja na wakuu na kuwafanya warithi kiti cha enzi cha heshima. Pigia Yesu makofi. Anapokufanyia mambo, huyu Yesu unapomuomba na kumtafuta, anasema hivi, atakuinua kutoka chini, atakuweka juu. Na hapo juu hautakaa tu, atakuketisha pamoja na wakuu wa nchi hiyo. Huyu Yesu anatuahidi mambo mazuri. Lakini tu kwanza tumuite Baba. Baada ya kumuita Baba, tukamwambia nini tunachohitaji. Maombi yako yawe ya specific, ni nini unahitaji Mungu akufanyie. Yesu anasema hivi, Bwana, rudi katika Luka. Bwana, iwapo ni mapenzi yako. Anatoa petition, anasema hivi. Mstari wa 42. Baba, kama ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki. Ni lazima uwe specific. Ni nini unahitaji Bwana akusaidie? Wacha kupiga mdomo bure. Enda kwa Bwana kwa unyenyekevu. Yeye ni baba yako, unamuelewa. Kwanza umeokoka. Tumesema katika Zaburi 127, iwapo Mungu hata ijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Iwapo Mungu hata utazama mji, watazamaji au walinzi wanafanya kazi bure. Asubuhi waamka mapema kwenda kazi, warudi jioni walala umechoka. Lakini yeye Mungu huwapa usingizi walio wake. Those he loves. Kunao Mungu na wale anawapenda. Kunao. Wacha kujinanganya hapa ati. Kunao wale Mungu anawapenda. Imeandikwa katika Zaburi. The Lord has set aside the godly for himself. Mungu yumewatenga kando walio wake. Melewa hiyo point? Mungu amewatenga kando walio wake. Waje niwadhibitishie kwa nini nimesema hivyo. Mungu amewatenga. Tukiomba tuwe specific kwa huyu Mungu. Turudi kule kwa Hana. Nataka niwadhibitishie kwamba Mungu ametenga kando walio wake. Hana katika wimbo wake, baada ya kulia na kusema kwamba huyu Penina amenichekelea ya kutosha. Lakini mimi namjua baba yangu. Niko na imani na huyu baba yangu. Ninapomuita huyu baba yangu anaitika na huwa anajibu maombi yangu. Baada ya Mungu kujibu maombi ya Hana na kumpea mtoto anaitwa Samueli, Hana anasema hivi katika mlango wa 9 kwamba nataka nidhibitishe kwamba God has set aside the godly for himself. Anasema hivi, Bwana yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Haleluya. Lakini waovu watanyamazishwa kwenye giza. Inamaanisha hivi, inapomtafuta Mungu kwa maombi, unapojitolea kumuita Baba, unapojitolea kumwambia ile kitu unahitaji, baada yeye kujibu, hata jibu tunakuacha, anasema hivi, yeye atalinda miguu ya watakatifu wake. Watakatifu wa Mungu. The righteous of God. Kama wewe si mtakatifu wa Mungu, unafikiria nini miguu yako? Ya nini? Ndio maana unaamka asubuhi kule kwetu Luyani, warogi wamejaa na wachawi.
Sikizi unena na injili huko ya kwa choma na injili ya Yesu Kristo. Wanakufa. Yes. Kama umkubali Yesu Kristo ndani ya maisha yako, what are you doing here on earth? Hata Mungu, sijui ni kikundi gani, walikuwa mechoka nayo. Walikuwa na uzinzi, watu wa Gomora na Sodom. Uzinzi umejaa, uasherati umejaa. Anajaribu kuwaonya wasikii. Alipochoka nao alifanya nini? Wasomi wa Biblia, Mungu alipochoka na nchi ya Sodom na Gomora, alipochoka na wao alifanya nini? Moto. Kuna mwenye alibaki? Wote. Hata ule bibi ya Lot alikuwa naambiwa usiangalie nyuma, alipoangalia siali. Huyu Yesu analinda miguu ya watakatifu wake. Isiguzwe. The Bible says touch not the anointed. Isiguzwe. Unapomwomba Mungu na kumulilia na kujitolea kwa kuomba na kuokoka na kumtambua yeye. Ameandika hapa hana mwenyewe katika wimbo wake. Yeye Mungu atailinda miguu yako. Hata utembee mahali Pastor Koti kule kwa Waluya unakimbia, unafungua mlango nje unapata ati kuna kuku imewekwa hapo nje. Ati Mluya amekuwekea kuku ya uchawi. Ati ukikanyaga utafanya nini? Utakufa. Kwenda huko. Utakufa wapi? Bwana amelinda miguu yetu. Huyu Yesu amelinda miguu yetu. Wewe tutachukua hiyo kuku. Na nitafuta penye Mary yuko bibi yangu nimwambie kaanga hii kuku tukule, iko shida gani? Tutaikula. Ameandika katika Biblia, mtakunywa sumu na mtakufa. Mtakanyaga nge, scorpio na mtaumia. Maana yeye anailinda miguu ya watakatifu wake. Imeandikwa hapa. Alilinda Yesu hata kama alipigwa na wale watu, hata kama alitusiwa, lakini alikumbuka huyu ni mwanangu. Hata kama atapitia katika hii shida, nitakuwa naye paradiso. Baneza sifa sana. Jambo la tatu. Ya kwanza tumesema umuite Mungu nani? Baba. Ya pili tumesema sema kile unachota. Tuko pamoja. Sema kile unacho. Ni baba yako. As in, wapendwa. Sini Mungu, sini baba. Na tumesema hapa, Jeremiah, verse 12. Kwamba, mtakacho ni itisha, nitawape. Ama hiyo ni gumu, wacha tusome yenye tumetupitia. Matthew 7. Ombeni nanyi? Bisheni nanyi? Ile ingine ni? Tafute nanyi? Ni Biblia. But mimi wanaichukua ikiwa hivyo. Naichukua ikiwa hivyo. Bwana naomba hivi. Ananipea. Nagonga hivi napewa. Natafuta nafanya nini? Napata. Ni neno lake. Anahitaji tutu yeye aambiwe ni nini anachohitaji kufanya kwa maisha yetu. Na wambie ni wapendwa ni neno lake. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapata. Yeremia 33, mstari wa 3. Inasema nini? Praying. Niiteni Bwana nami nitaitii. Na baada ya kuitika? Tunaelewa hilo neno? Niiteni nami nitaitika. Baada ya kuitika, nitawaonyesha mambo ambayo macho hayajaiona. Masikio hayajawahi sikia. Akili haijawahi conceive. Huyu ni baba yetu. Tunapomwambia Mungu nahitaji karo ya mwaka jana, mwaka kesho. Yeye anasikia kwamba huyu Pastor Koti anahitaji karo ya mwaka kesho. Yeye mwenyewe atafanya. Maana ameandika kitabu cha Hagai 2:8, fedha na dhahabu zote ni za nani? Zake. Ameandika katika, yani ile nawaambieni ni hii. Hili neno mimi nimeliamini. Nilikuwa natoa shuhuda ibada ya kwanza, nimekuwa nimtarajia Mungu kwamba nikaanze masomo yangu ya chuo kikuu ya shahada ya pili. Nimekuwa nikimtarajia Mungu kwa miaka miwili. Na hamna siku nimechoka kumuomba. Nilikuwa naomba specific. Najua naweza jilipia. Lakini nilikuwa naambia Mungu mimi naomba scholarship. Ya kusomea degree ya pili. Hiyo. Ndio nilikuwa naomba. Alijibu Thursday, juzi, jioni. Alijibu. Naenda shule, Pastor God. May. Tarehe 11. Naingia. School fees paid for. Nilikuwa specific. Niliambia Bwana najua ndio. Lakini naomba tu hii scholarship ya shule ya uchungaji nikaipate. Alipojibu tulishikana mikono na bibi yangu na tukasema asante Yesu. Maana tulikuomba hii naye umetupea. Jinsi tu Hana alisema
Alipopewa mtoto akasema asante Yesu. Nimekuomba huyu mtoto naye umenipea. Ile inamaanisha ni hii, tuambie Mungu ni nini tunachohitaji. Usipige raundi hapana, ambia Mungu mimi nahitaji hela. Kwa nini unahitaji hela? Ehe, nimekuwa mgonjwa kidogo. Wewe usijali, wewe ambia Mungu. Na ile mbaya ni hii. Unaambia Mungu nahitaji hela, alafu unaanza kufikiria. Kwa hiyo maombi tu hii hela by the way nitatoa wa? No. Wacha nayo. Ushuhuda ndio huu. Siku moja nimeenda kuhubiri kule Western. Nilikuwa nahubiri kuhusu hata sijui nilikuwa nahubiri kuhusu mambo ya watoto. Lakini katika hayo mahubiri nikatumia mfano fulani. Na huo mfano ikabidi nitumie hela zangu nilizokuwa nazo kwa mfuko. Ilikuwa karibu shilingi 3,000. Nikasimamisha mama mmoja hapo kanisani. Nilikuwa nafunza kuhusu maombi. Yes. Nilikuwa nafunza kuhusu maombi. Sasa nilikuwa naambia wa watu kwamba wakati wa maombi ni mfano tu. Kuna watu wamepanga laini mbele ya Mungu. Wanahitaji nini? Msaada, pesa. Mbele ya Mungu. Wana mwingine anaomba 2,000 na hiyo wakati nilikuwa naomba karibu Mungu anipe shilingi 5,000 kwenda kununua kashamba mahali. Sasa wakati huo kuna watu hapa mbele najua najaribu kuomba lakini maombi haijibiwi. So hiyo wakati Mungu akaniambia kuna mtu mbele yako. Huyo mama niliita randomly kuja hapo mbele. Nikamuuliza wewe unataka kula nini kwa Christmas? Akasema tu mimi nikipata shilingi 3,000 Christmas yangu iko sawa. Nilishika tu kwa mfuko bila kufikiria nikampea akaniondokea. Nikabaki mimi na Mungu. Shamba iko. Iko. Mungu anakutumia wewe ukasaidia wengine ili hiyo nafasi ubaki na yeye muongeleshane. Mwambie Bwana niko hapa, nikashuhudie. Bwana asifiwe sana. Sema kile unachohitaji. Kwa nani? Kwa Mungu. Submission kwa Kiswahili nini mchungaji? Kunyenyekea. Kutii kwa kunyenyekea. Very important. Usahau hiyo. Mwanzo wacha niwapitishe summary. Mwanzo tumesema hivi. Tafuta Mungu kwa kumuita baba. Na kumuita baba, Zaburi 121:127 imesema kwamba Bwana asipojenga nyumba, Bwana asipolinda mji, kwanza uokoke ukampokee kama mwokozi wa maisha yako. Pili, ukaombe kulingana mapenzi yake. Ni nini hii anakusudia kwa maombi yake? Na kuomba kwa mapenzi yake ni wewe pia kumwambia Mungu ningetamani hii. Najua ni mapenzi yako lakini naomba ikiwezekana. Yesu anasema hivi, Mungu ikiwezekana niondolee kikombe hiki. Anasema hivyo mwenyewe. Ikiwezekana na sio mapenzi yako bali mapenzi yake. Kwa hivyo kunyenyekea. Yesu alipokuwa hapa duniani aliomba kwa sauti kwa yule ambaye angemuokoa kutokana na dhambi. Yule ambaye unanyenyekea kwake, unajitolea kwake, anatamani kwamba Mungu kaniondolee hiki kikombe. A prayer of reverence is an expression to let in the Father in the place of submission. Maombi ya kunyenyekea ni kujitolea kwa kujinyenyekesha mbele ya huyu Mungu. Unatambua kwamba ni Mungu, unatambua ni Baba. Yeye ni mkuu wa wakuu. Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni Mungu anaishi katika utatu wake. Yeye ni Mungu mwenye ameketi kwenye kiti cha enzi. Yeye ni Mungu majeshi, jeshi wa majeshi. Mfalme wa falme. Baba ya mababa, kila kitu ni yake. Everything. Ni kunyenyekea tunamwambia Mungu ikiwezekana. Mapenzi yako yakatimi. Najua iko kwa Lord's Prayer. Baba aliye juu mbinguni jina lako li. Mapenzi yako yafanye nini? Hapa duniani kama ilivyo wapi? Ni hivyo. Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za huyu Yesu. Yesu aliomba. Aliomba mpaka akatetemeka. Alipotetemeka katika umwili wake akatumiwa malaika. Malaika walikuja kufanya kazi gani? Kumtia nguvu. Haleluya. Wakati utakuwa unaomba na unahisi kwamba hii ni kama haijibiwi. Unahisi ni kwamba nimelemewa. Unahisi kwamba sasa mimi nimefika mwisho. Unajihisi kwamba kuna kitu inafanyika katika maisha yako. Wakati huo unajitolea katika Bwana katika maombi.
Wakati huo umejitolea kumtafuta huyu Yesu na hakuna kitu kinafanyika. Instead, umejawa na huzuni, umejawa na woga, umejawa na vitu mingi sana. Na uchungu kwa mwilini mwako ndani, uchungu. Hapo ndipo wakati Mungu mwenyewe Biblia imesema katika mstari wa ngapi? Mstari wa 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu wakati wako wa majonzi yeye atakutia nguvu. Huyu Mungu unaponyenyekea kwake na kumtafuta, wakati unapofika yeye mwenyewe atakutia nguvu. Ni jinsi gani Mungu anatia watu nguvu? Anatuma marafiki. Anasema endeni mka encourage Pastor Koti. Mendeni mkaangalie Jackie, mpeni ujumbe huu, mwambie kwamba it is well. Endeni mkaangalie John, mwambie kwamba John, inawezekana na huyu Yesu. Mungu mwenyewe anatuma malaika wake wakatutie nguvu. Bwana asifiwe. Naomba nimalizie hapo kwa kusema hivi. Maombi ya mwenye haki ni manukato mbele ya Mungu. Lakini maombi ya mtenda dhambi ni nini? Ni kelele. Actually Kiswahili mzuri ni chukizo mbele za huyu Yesu. Chukizo. Ile kinaomba tunapoanza hii series ya maombi, sisi kama wapendwa, sisi kama Wakristo tuliosafishwa na damu ya Yesu Kristo, sisi tunaomlilia kila asubuhi na jioni na mchana, sisi tunaotarajia kwamba yeye akafanye miujiza ndani ya maisha yetu, lazima tuishi kwa uhaki, tuishi kwa usawa na yeye, tukatubu dhambi zetu, maisha yetu ya maombi yakuwe kiwango ya juu zaidi. Hawezi expect that unakaa tu hapo unasema Mungu nibariki na unaenda ati itafanyika jambo. Hapana. Na hata sisi tuliojitolea katika maombi, iwapo tamtafuta huyu Mungu na maombi hayo yasijibiwe kesho, maana uhusiano wangu na Yesu uko sawa, maombi ijibiwe isijibiwe, niko na imani na huyu Yesu Kristo. Maombi yangu ijibiwe isijibiwe, imani yangu imesimama kwa huyu Yesu Kristo. My faith is anchored on the Lord Jesus Christ. Aliye nifia dhambi zangu. Niifani uwawe na magonjwa ya uchafu. Lakini yeye akabeba. Akasema kwa msalaba Yohana tulisoma mlango wa 19. Yote yamekwisha. Dhambi zetu zimekwisha. Haleluya. Uchafu wote ambao ungetuandama umekwisha. Yale magonjwa sugu ambayo ungetuandama yote amefanya nini? Yamekwisha. Na hija akatupea akasema kwamba sisi tutaishi kwa imani. Tutaishi kwa neno la Yesu Kristo. Sio kwa mkate wa kila siku. Unaweza kosa chakula, unaweza chekelewa na majirani, unaweza fanywa uchawi wote katika dunia hii. Lakini ikiwa Hana alifanywa hivyo, lakini akakumbuka kumtafuta huyu Yesu kwa maombi. Ikiwa Hana alichekelewa na Penina, ikiwa Hana Penina alimdharau na kumfanya chukizo, alipomlilia Mungu akajibiwa maombi yake. Samueli alizaliwa. Haleluya. Kile tumbo lilofungwa na huyu Yesu Kristo ndiye yeye tu atakayelifungua. Haleluya. Kwa nini alifungue? Kwa sababu umemtafuta kwa maombi. Maisha yako ya maombi iko namna gani? How is your prayer life? Uombezi wako uko namna gani? Ni lini mwisho ulijitolea katika maombi? Ni lini mwisho uliacha kazi yako? Nilipokuwa naunda huu ujumbe, nilienda kuongea kwa prayer room kule kwa ofisi. Prayer room iko. Kaenda nikakaa hapo, nilikuwa nashuhudia wakati mwingine mchungaji huko hapa. Kuna siku ulihubiri, baada ya mahubiri tukaingia katika maombi. Nikajilanza kwa kona nyingine pale na nikakula usingizi, kula usingizi mbaya sana wakati wa kesha. Wengine wanaomba na mimi nimelala kulala kama tu wanafunzi wa Yesu Kristo hapa. Ni lini mwisho tulijitolea katika maombi? The basic thing is prayer. Ni kama kula lunch asubuhi, saa 7 jioni, ina unakula unaomba. Basic thing in a Christian life, maombi hukuza mtu. Tunapokuwa katika kusoma neno, marathon ya kusoma. Tunapokuwa katika kuja kanisani, hata hujawahi kosa. Tunapokuwa katika kuimba kanisani, tunapokuwa katika mambo, lazima tukue katika hali yetu ya kimaombi. Maana maombi yanatufanya tukue na uhusiano wa karibu na nani? Na Mungu. Ni kama familia hii, wala ambao mmeoa ama mko nanyi, hata kama hujaoa. Baba yako hajakuongelesha kwa wiki mzima na mko naye kwa nyumba. Huyo ni baba kweli? Eh? Ina maana kuna shida na uhusiano wako na yeye, sivyo?
Lakini kama kila siku baba akikuja mnacheka, hata unaona kijana kangu anakuja hapo kanafurahia, kanafukuzwa, kanarudi tu hapo, inamaanisha niko na uhusiano mzuri na ye. Akiniomba dosa hizi nitampea. Hata kama sina, ndajikaza nifulize, nilikuwa sema nilifuliza siku nyingine kwa supermarket. Nikafuliza by the way. Nikanunua ni chocolate yake. Kufuliza. Uhusiano wangu na kijana wangu uko sawa. Mimi kama mama yake, akiniomba chochote nitafanya nini? Lakini imagine sasa huyu ni kijana wangu tu hapa duniani. Niko na baba aliye mbinguni. Je, iwapo uhusiano wangu na yeye uko sawa, ni nini nitakachomwomba akatae kunipa? Ile tu amesema ni ile tumesema Yeremia. Mkiniomba nitafanya nini? Nitawapea. Only that. Na Mungu atatubariki. Mchungaji, karibu tuombee tumalize. Point 3. Mchungaji Emmanuel ameshiriki na sisi leo katika neno la Mungu. Kumtambua Mungu kama baba. Na si wengi wetu ambao baba zetu ni wazuri. Uhusiano huo pengine umeharibiwa na baba uliye naye hapa, baba mzazi. Na pengine hilo ni ombi. Ndiposa Mungu akaende kukuponya moyo, kukuponya roho, ukamwone kama baba wa kweli, baba wa upendo. La pili ni sema kile unachotaka. Kumwambia Mungu waziwazi mahitaji. Lakini zaidi ya mahitaji yako ni kutafuta kile Mungu anachotaka juu ya maisha yako. Manake yeye ndiye anayejua mwisho wako tangia mwanzo. La tatu, na hiyo pointi ya tatu kwanza ni ngumu hasa kwangu, ni kukua mwenye haki. Dhambi hututenganisha na Mungu virahisi sana. Maombi hadi yanakuwa chukizo kwake. Na ukichitazama wewe, kwa umati huu kuna walio wakongwe kidogo, na kuna wazazi, kuna vijana. Ukijitazama wewe, swali ni je, wewe ni mwenye haki? Unatembea na Mungu vizuri? Au maombi yako yamekuwa chukizo? Na hii ni nafasi tu, dakika tu moja au mbili. Zungumza na Mungu. Ongea na Mungu. Ukisikia roho amekusukuma utubu dhambi, uongee na yeye, uitishe msamaha, ndiposa maombi yako yasiwe chukizo kwake. Ongea na yeye siku hii ya leo. Bwana Mungu, tuko mbele zako wakati kama huu. Wana wako tunanyenyekea mbele yako, mbele ya ukuu wako. Lakini pengine kuna wengine wetu hapa hatukufahamu kama baba. Manake baba zetu hapa duniani hawako, upendo wako haujadhihirika ndani yao. Pengine hawako, pengine walifariki kitambo, sisi ni yatima. Pengine wamelemewa na dhambi, vitu kama pombe na madawa za kulevya, au tunawahofia manake hutupiga au hututusi, na hatujui upendo wa baba halisi. Ombi langu ni udhihirike miongoni mwetu, nipose tujue upendo wako ulio ndani wa Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Tukapate kukuona, kukujua kindani na kiwazi. Niposa tuwe na imani ifaayo ndani yako. Utufunze kuomba, manake hakuna mmoja wetu hapa tunaweza kusimama tuseme sisi ni bingwa na hodari wa maombi. Leo neno lako linatukumbusha tukutambue kama baba. Na kukutambua kama baba ni kutambua upendo wako. Upendo wako unaotukosoa tunapokuwa ndani ya makosa. Upendo wako unaotutia moyo na nguvu tunapolemewa na maisha. Upendo wako unaotufurika na kutupa mahitaji yetu ndani yako. Wacha upendo huu wako ukadhihirike.
Zaidi ya hayo ni kusema waziwazi, kuongea na wewe waziwazi kwa ukweli wa mambo yalivyo katika maisha yetu. Si kukufahamisha, manake unajua yote, lakini kwa hiyo hali ya kunena na wewe tupate kubadilika fikira zetu, hisia zetu, tupate kukuona kuwa wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu haufananishi na mwingine. Tupe kukua wazi na wewe, manake dhambi haswa hutuficha. Sisi hupenda kujificha na hupenda kukua mbali na wewe. Tunapotenda dhambi, hatutaki utakaso wako. Tusaidie Mungu kwa ulemavu tulio nao kwa ajili ya dhambi. Bado kwa ajili ya dhambi umetuita tutembee na tuishi maisha ya utakatifu ndani yako. Tuwe wenye haki. Na hilo ni jambo ambalo tusipo na wewe Yesu hatutaweza. Na naomba wacha Roho wako akanena nasi. Ijapokuwa kuna mmoja wetu hatumtambui Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, ukanene nasi, usitupe amani, unene nasi kupitia hata ndoto tunazoota, kupitia watu wanaotuzunguka, ndiposa tukapatiane maisha yetu kwa Yesu Kristo, ili haki yake iwe ndani yetu, ili maisha yake iwe maisha yetu, ili Yesu Kristo aishi ndani yetu na kupitia kwetu, ndiposa haki yako ewe Mungu idhihirike maishani mwetu. Tupe kutembea na wewe hata tunapoanguka katika dhambi, tunapokasirika, hisia zetu zinapotubeba kwa vitu zisizo kupendeza. Tusamehe ewe Mungu na utufundishe kusameheana. Ndiposa msamaha wako ulete uponyaji juu ya maisha yetu na juu ya kutembea na wewe. So tuvute karibu na wewe. Wacha hii wiki iwe imejaa baraka. Wacha hii wiki idhihirike. Na utufunze, utukumbushe kuomba, kunena na wewe, kuzidi kwa maombi, ewe Mungu. Utuimarishe na utuinue. Jinsi tunavyopenda chakula, wacha tukapende zaidi kunena na wewe na kushiriki katika neno lako. Tunaomba utupe nguvu, manake hivi si vitu vya mwili, bali ni vitu vya Roho Mtakatifu, na uwezo wako ndio utakao tuwezesha kutembea nawe. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Amen. Asanti sana. Wacha Mungu akubariki Pastor Emmanuel kwa neno lake uliotuongoza wakati huu. Sawa, mtazame jirani yako niposa tushiriki katika neema ya Bwana. Mnaweza kusimama, tunaweza kusimama sote. Lakini pia mtazame jirani tafadhali. Najua introverts kama mimi hampendi kutazama watu, lakini muangalie kwa macho. Basi na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na umoja wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote sasa na milele. Amina. Mungu awe nanyi. Asante sana.